أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tukiendelea na tafsiri katika silsila hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika aya ambazo tulimalizia mara ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala alitukumbusha kwamba kuna vitu ambavyo binadamu huwa vinamshughulisha mara nyingi, akaghururika, akaacha kukumbuka pale anapokumbushwa, kama ilivyokuwa hali kwa Makuraish. Kila ukikumbushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa vyeo, mali na watoto na kule kuipenda kwao dunia, kulikuwa kuna wazuia kuipokea haki. Allah akatwambia, almal walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia, lakini matendo mema yenye kubakia, hayo ndiyo matendo yenye malipo mazuri zaidi, na ndiyo matendo ambayo ni jambo la mtu kuwa na matumaini nalo baada ya maisha yake ya hapa duniani. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akageuka kutuambia katika tunazoanza nazo leo kuhusiana na hali za siku ya Kiyama zitakavyokuwa, hali ngumu katika siku hiyo. Mbali na yale ambayo watu wanayo hapa duniani wanaona na manufaa kwa wao katika mali na vyeo na watoto, Allah anaonesha kwamba siku ya Kiyama watu watakuja wakiwa hawana hivyo vitu vyote. Baada ya kusema kwamba matendo mema ndio yananufaisha, aya hizi yanaonesha kwamba mtu ataletwa siku ya Kiyama akiwa hana mali wala hana watoto wala hana cheo alichokuwa nacho hapa duniani. Akasema subhanahu, wa yawma nusayiru aljibala, na siku ambapo tutaiondosha milima. Nusayiru aljibala, yani tutaitembeza iwe haipo tena, iondoke. Watara al-ardha barizatan, na ardhi utaiona hali ya kuwa yote imebariz, yani imetokea mbele, kama ambavyo kwenye Kiswahili tuna neno linaloitwa baraza, yani kitu kinachojengwa baada ya, yani mbele kuliko nyumba, kupita msingi wa nyumba, kitu kilichotokeza. Kwa hiyo itakuwa ardhi yote imetokeza, haijajificha. Wahasharnahum, nao tutawafufua, falam nughadir minhum ahada, hato achwa yoyote akawafufuliwa. Amesema maana ya aya hii, wa yawma nusayiru aljibala, na siku ambapo tutaiondosha ardhi. Na wa yawma nusayiru aljibala, na siku ambapo ardhi tutaiondosha. Wa hasharnahum, na wao tutawafufua wote. Falam nughadir minhum ahada, tusimbakishe yote kati yao katika kufufuliwa huko, wote wawe wapo, hakuna ambaye hayupo, hakuna ambaye amekosekana. Wa yauma nusayiru, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watajie au wakumbushe yauma nuzilu jibniha, katika sehemu ambayo ilikuwa ipo, wanansifuha, na tukaing'oa na kuifanya kuwa ni vumbi. Annasfu ni kitu kung'olewa halafu ikavurugwa kwa pamoja. Ni kama inavyokuja nini
wadukatil ardhu fakanat bassa, imekuja katika suratul Waqi'a. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. وبست الجبال, itakapopigwa busa kwa Kiswahili, itakapopigwa busa milima. Wabusat aljibalu bassa fakanat habaa mumbassa, ikawa ni kama vumbi lenye kupeperuka. Yani milima itasawazishwa, iondoshwe, igongwe kama kitu kinapopata ajali ya kupigwa busa. Kwa na milima nayo itapatishwa ajali, ivurugike, ibakie kuwa ni vumbi, hakuna mlima hata mmoja. Na ardhi ibadilishwe, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ardhi ibadilishwe kutoka katika maumbile yake ya kuwa duara, ibakie kuwa ni tambarare. Ni ardhi mpya ambayo ni tambarare, ambayo mwanadamu hajawahi kuona mfano wake. Kwa hiyo mtu akiona, akitizama, anaona mpaka mwisho upeo wa jicho lake. Hakuna kinachomzuia, kwa sababu hakuna mlima wala hakuna jengo wala hakuna mti wala hakuna chochote kati yake yeye na mlima. Wa yauma nusayiru aljibal ay wadhkur yauma nuzilu aljibala min amakiniha wa nansifuha, na tukaingoa milima na kuiponda ponda. Fatadhmahilu, ikamalizika, utatalasha na ikapotea, ikawa hakuna tena mlima. Kama qala azza wa jalla, mfano aya hii ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema sehemu nyingine, watasiru aljibalu sayra, na milima itatembezwa mwendo wa kasi, iwe haipo tena, iondoshwe. Na pia Allah amesema, waqala ta'ala wa idha aljibalu sujirat, na wakati milima itakapoondoshwa sehemu ambapo ipo, isawazishwe, iwe hakuna mlima. Waqala subhanahu wa ta'ala aljibala, na utaiona milima siku hiyo ya kiyama, tahsabuha jamidatan, utadhani kwamba ni mlima wa kweli, ni jamida, yani ni madhubuti, umekaa umetulizana. Wahiya tamurru marra sahabu, hali ya kuwa unatembea kama yanavyotembea mawingu. Yani ni kitu ambacho kimefanywa kwamba ni chepesi, sio tena kama ulivyokuwa mlima wenye uliotengenezwa kutokana na udongo au kutokana na jiwe. Waqala ta'ala, na pia Allah akasema, yasalunaka 'anil jibal, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na milima. Faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie kwamba Mola wangu ataingoa na kuifanya kwamba ni vumbi. Rabbi nasfan, kwa mng'oo mkubwa kabisa. Fayadharuha ka'an safsafa, ataiacha ardhi Allah subhanahu wa ta'ala. Fayadharuha ay fayadharu al-ard, ataibakisha ardhi ka'an, ikiwa ni tambarare. Safsafa ni uwanda tu ulioenea, yenyewe kwanza ni tambarare, iko sawa, haina bonde wala mlima. Alafu ni safsafa, imeenea maddul basar, kiasi ambacho mtu tu anashindwa kuona mbele, lakini kote kunaonekana. La tara fiha iwajan, hutoona bonde wala amtan wala muinuko hata mdogo. Yani eneo lote litakuwa ni tambarare, hakuna sehemu iliyobonyea chini wala sehemu ambayo ina muinuko kuelekea juu. Waqala subhanahu, pia katika maana hii Allah amesema, yauma tarjufu al-ardh, siku ambayo ardhi itatikiswa. Waljibalu, na milima nayo itatikiswa. Wakanat aljibalu katiban mahila, na wakati huo milima itakuwa ni vumbi lenye kupeperuka tu. Halafu Allah akasema katika sura hii au aya hii, wataral ardha barizatan, ardhi utaiona imetokeza. Ayi wataral ardha yawm alqiyama, siku ya kiyama utaiona ardhi badia, iko wazi, dhahiratan, imedhihiri, li'ayuni nadhirin, kwa kila jicho la mwenye kuangalia. Laisa alaiha shay'un yasturuha, hakuna kitu chochote kinachoificha ardhi. Min jabalin au shajarin au bunyanin, kwa milima au miti au majengo. Walaisa fiha ma'lamun li ahadin, wala hakuna alama yoyote kwa yoyote yule akajua kwamba hapa ni eneo gani au hii ni eneo gani. Wala makanu ni wari ahadin, wala hakutakuwa na eneo lolote ambalo litampa mtu sehemu ya kuweza kufikia. Wahasharnahum, na tutawakusanya wote, tutawafufua wote. Falam nughadir minhum ahada, hato achwa miongoni mwao yoyote yule. Maana yake wajama'na al-ibada, tutawakusanya waja, awwalahum wa akhirahum, wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao. Ala tilka al-ardhi, katika ardhi hiyo ya maajabu, ardhi mpya ambayo binadamu hajapata kuona mfano wake. Lilhisabi wal jazaa, kwa ajili ya hisabu na malipo. Falam natruku minhum ahadan bila ba'thin, hata achwa yoyote yule ambaye hajafufuliwa. Yani hakuna atakayebakia kaburini, watu wote watakuja juu. Ni kama mfano wake kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayotafsiri kauli hii,
aliposema in kullu man fis samawati wal ard, hakuna yoyote mbinguni wala ardhini, illa ati rrahmani abda, isipokuwa atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mja. Yani hakuna Mungu wala mtoto wa Mungu wa kike wala wa kiume, yani hakuna Yesu au Uzair ambao walikuwa wanaona kwamba ni watoto wa kiume, wala hakuna Lata wala Uzza ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni watoto wa kike, wala yoyote yule katika wanaodhaniwa kwamba ni watoto wa Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu wala rafiki wa Mungu wala mama wa Mungu Maria. Baadhi ya watu wanaamini kwamba ni mama wa Mungu, kwamba amezaa na Mungu. Hakuna yoyote, illa ati rrahmani abda, wote watakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni watumwa. Hakuna mwenye urafiki wala ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala wala nasabu. Laqad ahsahum, kwa hakika Allah amewahesabu wote, waaddahum adda, na amewadhibiti wote, waaddahum adda, na amewahesabu kwa idadi maalum, wanawajua viumbe wake wote kwa idadi zao. Wa kulluhum, na wote, atihi yawmal qiyamati farda, watakuja siku ya kiyama kila mmoja akiwa mpweke, hata nasabu baina yao haitokuwepo, wala urafiki baina yao hautokuwepo, wala vyeo vyao wala mali zao wala watoto wao hawatokuja nao, kila mmoja atakuja peke yake. Wakala subhanahu, na pia Allah akasema katika maana hii ya watu wote kutokea mbele ya Allah, qul innal awwalina wal akhirina, waambie Muhammad kwamba wa mwanzo na wa mwisho, la majmuuna ila miqati yawmin ma'lum, wote watakusanywa katika siku ambayo imewekewa wakati maalum. Yani sio tu kwamba hiyo siku ipo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaona, ameweka wazi kwamba katika uungu wake, katika dalili kwamba yeye peke yake ndio anayepaswa kuabudiwa kwa haki, ni kwamba yeye tu ndio anayejua huo wakati maalum, na huo hautoongezwa wala hautopunguzwa. Allah amesema akitaja watu wanaoabudu miungu sio kwa yeye, kwamba miungu mingine yote ni amwatun, ni maiti, ghairu ahya, hayana uhai wa kweli, wama yashuruna, wala haijui miungu yote sio kwa Allah ayyana yub'athun, watafufuliwa lini. Kwa hiyo Allah peke yake ndo anayejua. Hakuna malaika mbinguni wala nabii mwenye cheo wala mtume aliyekurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala kiumbe yote anayejua lini watu watafufuliwa. Kwa sababu hii Allah ameweka kwamba yeye peke yake ndio anastahili kuabudiwa, kwa sababu yeye ndio ambaye anajua lini atawafufua waja wake, na muda huo ameuweka ni maalumu, hautaongezeka wala hatopungua, na hesabu hiyo ipo kwake yeye peke yake. Pia akasema wa'uridhu, baada ya kipande hicho aya ikaendelea kusema wa'uridhu ala rabbika saffan, na uridhu katika Kiarabu cha leo, ma'rad ni maonyesho pale, mfano maonyesho ya viwanda au maonyesho ya biashara, ma'radu tijara yani, au mfano hivyo ma'radul kutub, maonyesho ya vitabu, mauzo ya vitabu vipya na vya zamani huwa vinatolewa kuonyeshwa kwa wananchi, inaitwa ma'rad. Kwa ma'rad ni display, kitu kukiweka wazi kwa watu wote. Kwa Allah anasema uridhu ala rabbika saffan, watu watawekwa wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamepangwa katika mistari. Yani hakuna mtu atakayekaa nyuma ya mwenziwe akaweza kukaa akajificha kwamba yeye haonekani vizuri, la, kila mtu atapangwa safu safu katika safu, watu kila mmoja amekaa sehemu peke yake. Wa'uridhu ala rabbika saffan, watu wataonyeshwa displayed mbele ya Allah kama ambavyo watu wanapangwa katika gwaride. Hakuna kujificha baina ya mtu na mtu, kila mtu amemwekea nafasi ya kutosha mwenziwe kuonekana. Laqad ji'tumuna, halafu wataambiwa mumetujia sisi, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Bal zaamtum, bali nyinyi mlidai, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba sisi hatutofanya miadi ya kukutana nanyi. Katika aya hii wa'uridhu ala rabbika saffa, ayi maana yake wa'uridha al-ibadu ala rabbika ya Muhammad, watawekwa wazi waja mbele ya Mola wako mlezi ewe Muhammad, mustafina dhahirin, hali ya kuwa wapo katika safu na wote wapo wazi. La yakhfa minhum ahadun, hakuna yoyote miongoni mwao atakayeweza kujificha. Laqad ji'tumuna, watangaziwe kuambiwa kwamba mmetujia leo, kama khalaqnakum awwala marra, kama ambavyo tuliwaumba mara ya kwanza. Ay fayuqalu lahum, maana yake patatolewa tangazo, laqad ji'tumuna ayuha nnas, enyi watu leo mmetujia, baada mautikum, baada ya kuwa nyinyi mlikuwa mmekufa, ahyaan, mkiwa mko hai, kahayatikum, kwa namna ambavyo mlikuwa nyinyi hina khalaqnakum,
namna tulivyokuumbeni awwala marratin, mara ya kwanza, furada, kila mmoja peke yake, kama ambavyo kila mtu alizaliwa peke yake, hufatan, pasi na kuwa na viatu, kama ambavyo kila mmoja alizaliwa akiwa hana viatu, uratan, mkiwa uchi, kama ambavyo kila mmoja alizaliwa bila ya nguo, ghaira makhtunin, hamjatahiriwa, kama ambavyo kila mmoja alikuja duniani kama akiwa hajatahiriwa. La shay'a ma'akum, hamuna chochote, mimma kuntum tatabahauna bihi, katika vile vitu ambavyo mlikuwa nyinyi mnajifakharisha baina yenu, fi dunia, katika dunia, min al-ahli wal amwali, miongoni mwa vitu kama mtu kuwa na jamaa au kuwa na mali, watoto wenu, marafiki zenu, vikosi vilivyokuwa vinawalinda, mamlaka mlikuwa mnayo, na systems ambazo zilikuwa zinawafanyia protection, zinawapa ulinzi kamili hapa duniani. Kila mmoja ameiacha hiyo duniani na hapa anakuja yeye peke yake. Mfano wake ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walaqad ji'tumuna, na kwa hakika mmetujia, furada, kila mmoja peke yake, kama khalaqnakum awwala marratin, kama ambavyo tulikuumbeni mara ya kwanza, au taraktum, na mkaviacha, ma khawwalnakum, vile ambavyo tulikupeni, waraa dhuhurikum, nyuma yenu, yani nyuma ya migongo yenu, mmeviacha mkaja nyinyi peke yenu mbele. Na hadithi ameweka kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala qama fina, alisimama mbele yetu sisi nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume yakhutubu, akiwa anazungumza, faqala, akasema, innakum mahshurun, hakika nyinyi mtafufuliwa, hufatan, mkiwa ni miguu mitupu pasi na viatu, mtakuwa peku, mnatembea peku, uratan, mkiwa hamna nguo, yani mkiwa uchi, ghurla, pasi na kutahiriwa, kama badana awwala khalqin nu'iduhu, Allah amesema, kama ambayo imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas, kama ambavyo tulianza uumbaji ndivyo ambavyo utarejeshwa vile vile. Mtu alivyokuwa, kama alivyozaliwa, ndivyo ambavyo atarudi siku ya kiyama. Bal za'amtum, aya ya sura Kahfi ikaendelea kusema, bali nyinyi mlidhania, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba sisi hatutakufanyieni nyinyi miadi ya kukutana nasi. Ai, maana yake kusudiwa, bali nyinyi, yuqalu limunkiri alba'th, wataambiwa wale ambao walikuwa wanakataa kwamba hakuna kufufuliwa, bal i'taqadtum, nyinyi mliamini, khata'an, kwa makosa, fi dunia, katika dunia, mlikosea mlivyoamini, anna Allah lan yab'athakum, kwamba Allah hatakufufueni nyinyi, baada mautikum, baada kukufisheni, lihisabi wal jazaa yawm al-qiyamah, kufufueni kwa ajili ya hisabu, kuhesabiwa matendo yenu mema na maovu, wal jazaa, na kulipwa kwa mujibu wa matendo yenu mema na maovu, yawm al-qiyamah, siku ya kiyama. Mfano wa aya hii, bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, na aya inayotafsiri ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema pale pengine, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wanadhania wale waliokufuru kwamba hawatafufuliwa. Qul bala wa rabbi, sema sivyo hivyo, na hapa kwa Mola wangu mlezi, la tub'athunna, kwa hakika bila shaka yoyote nyinyi mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, halafu kwa hakika bila shaka yoyote mtapewa habari, bima amiltum, kwa yale mliokuwa mnayatenda, wadhalika ala Allah yasir, na kufufuliwa na kupewa habari kwa matendo yenu yote mliokuwa mkiyatenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jepesi. Aya inayoendelea katika suratul Kahfi, Allah akasema, wawudhi'a alkitabu, na vitabu vitawekwa. Wawudhi'a alkitabu, vitabu vitawekwa, yani vitabu vya matendo vilivyorekodi matendo ya waja ulimwenguni. Fataral mujrimina, watawaona watu waovu kutokana na kuwekwa vitabu hivyo na kufunguliwa, mushfiqina, wanaogopa, mimma fihi, kwa yale ambayo yamo ndani yake, wayakuluna, na hali ya kuwa wanasema, ya wailatana, ole wetu sisi, mali hadha alkitab, vitabu hivi vina nini? Mali hadha alkitab, vitabu hivi vina nini, au vitabu hivi ni vya aina gani? La yughadiru saghiratan, vitabu hivi havijaacha jambo dogo, wala kabiratan, wala jambo kubwa, illa ahsaha, isipokuwa jambo hilo limedhibitiwa kwa maandishi, wawajadu ma amilu hadira,
na watayakuta yale yote walioyatenda duniani yamehudhurishwa, yani yapo katika vitabu hivyo, yamedhibitiwa kwa maandishi. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na mola wako hamdhulumu yoyote. Wudhi'a alkitabu, maana yake wudhi'a alkutubu a'mali alibadi, na vitaletwa na viwekwe na vifunuliwe vitabu vya matendo ya waja, allati katabatha almalaikatu, vitabu ambavyo walivyoandika malaika, fi aidihim, katika mikono yao wanadamu vitawekwa. Faminhum akhidhun kitabahu biyamini, basi wapo miongoni mwao wanadamu ambao watashika vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Wa minhum akhidhun kitabahu bishimalihi au waraa dhahri, na wapo ambao watashika kwa mikono yao ya kushoto, au watashika kwa mikono ya kushoto vikipitia nyuma ya migongo yao, ikiwa ni ishara ya uovu wa matendo yao yaliyomo katika vitabu hivyo. Mfano wa aya hii au tafsiri ya aya hii ya watu kuwekewa vitabu ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema sehemu nyingine, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na ardhi itang'aa kutokana na nuru ya Mola wako mlezi. Wa wudhi'a alkitab, na vitawekwa vitabu. Wajia bin nabiyyin wa shuhada, na wataletwa manabii na mashahidi. Wa qudhiya bainahum bilhaqqi wa hum la yudhlamun, na halafu watahukumiwa baina yao wanadamu kwa haki, na wao hawatodhulumiwa chochote katika matendo yao mema. Waqala subhanahu, na pia Allah akasema mfano wa aya hii pale pengine, wa kulla insanin, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, tutamfungamanisha naye yeye matendo yake mwenyewe katika shingo yake. Matendo yake aliyoyatenda atafungwa nayo katika shingo yake. Wanukhriju lahu yawma alqiyama, halafu tutamtolea kwa ajili yake yeye siku ya kiyama, kitabu yalqahu manshura, ambacho atakikuta hali ya kuwa kimekuwa displayed, kimewekwa wazi, hakijafungwa. Iqra kitabaka, mtu ataambiwa soma kitabu chako. Kafa binafsika, inatosha wewe mwenyewe, alyawma, leo, alaika hasiba, dhidi yako wewe mwenyewe kuwa ni mtu mwenye kufanya hesabu, yani mwenye kufanya audit ya matendo yako utayafanya wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe utatosha. Ikiwa ulimi wako utakataa, utazuiwa ulimi wako, halafu viungo vyako vingine viambiwe vifanye audit ya matendo na vitoe ushahidi. Kwa viungo vyenyewe kwa vyenyewe vitatolea ushahidi vyenyewe dhidi ya wenyewe, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya ambayo ametaja kwamba itazungumza ndimi zitafungwa, halafu alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo ndimi midomo itafungwa. Watukallimuna aidihim, na itatuzungumzisha sisi, itazungumza nasi mikono yao. Warjuluhum, na miguu yao. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya. Mahali pengine Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba mpaka ngozi, achilia mbali mikono na miguu, mpaka ngozi za waja zitazungumza. Waqalu lijuludihim, halafu wanadamu akiruhusiwa, akishakuachiwa ulimi wake, utaiuliza ngozi, lima shahidtum alaina, kwa nini wewe ngozi ulitoa ushahidi dhidi yetu wenyewe. Waqalu lijuludihim, watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatoa ushahidi dhidi ya nafsi zetu wenyewe. Qalu, itasema ngozi, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, Allah ndiyo ambaye amefanya sisi tuzungumze, ambaye yeye ndiyo ambaye amefanya kila kitu kizungumze. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa lahu kullu shay. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, mpaka Allah akasema katika mfululizo wa aya hizo, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra, naye Allah ndio ambaye amekumbeni nyinyi mwanzo. Wa ilahi turja'un, kwake yeye ndio mtarejeshwa. Wa ma kuntum tastatiruna, na Allah anasema, na wala nyinyi mlikuwa hamjifichi, an yashhada alaikum, kwamba isije ikashuhudia dhidi yenu nyinyi, sam'ukum, masikio yenu, wala absarukum, wala macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu. Walakin, bali nyinyi duniani mlikuwa mnatenda dhambi, dhanantum, mlizania,
anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui mengi katika yale ambayo mnayatenda kwa siri mkidhania kwamba yanapotea. Yani mtu anapofanya uovu katika simu yake au kompyuta yake, halafu akidelete anahisi kwamba ndo ameshadelete, ameshaondokana na dhima ile, hakuna ambaye atamuona. Au anapofanya uovu kwa watu, halafu akachukua mtoto wa watu au mke wa mtu, halafu akamrejesha kwao akafika salama na wala hakukuwa na mimba, haikutokezea, hudhania kwamba jambo hilo ndo lishapita, limepita kabisa. Mtu hawi na yakini kwamba jambo hili atakutana nalo, na kwamba macho yake na masikio yake na ngozi yake pale wakati anatenda huo uovu ilikuwa inamshuhudia. Allah amesema katika aya zile, wadhalikum dhannukum, na hiyo dhana yenu, alladhi dhanantum, ambayo nyinyi mlikuwa mnadhania, birabbikum, kwa Mola wenu, ardaakum, imekudhalilisheni leo, imekupelekeni chini, fa asbahtum min alkhasirin, mkiwa pambaukiwa leo hali ya kuwa nyinyi miongoni mwa watu waliopata hasara. Pahali pengine kuhusiana na watu kupewa vitabu vyao na waudhi alkitabu, watu kupewa vitabu pia, Allah amesema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha iqra'u kitabia, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atapiga kelele na kusema ha njoni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Waqala azza min qailin, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika wenye kusema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema ole wangu mimi, laiti nisingalipokea mimi kitabu changu, nisingalipewa kitabu changu. Alafu Allah akataja fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, katika aya hii ya sura Kahf tunayoendelea nayo, Allah akasema utawaona watu waovu wamepatwa na hofu kutokana na yale ambayo yamo katika vitabu vyao hivyo, wanaogopa kutokana na yale ambayo yamo katika vitabu hivyo. Ai maana yake fatara almujrimina, lau kama ungalijaliwa kuwaona watu waovu wakati huo, basi utawaona khaifina mimma fi kutubi a'mali, wamepatwa na hofu na woga kutokana na yale yaliyomo katika vitabu vya matendo yao, minasayiati, katika matendo, allati amiluha fi dunya, ambayo waliyatenda ulimwenguni, khaufan adhiman, wakiwa na hofu kubwa, min iqabillahi, kutokana na adhabu ya Allah, wal fadihati baina khalqillahi, na kufedheheka mbele ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala mahali pengine amesema fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, katika suratu Ali Imran imekuja kwamba yauma, siku ambapo ametaja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba italetwa ma amilat min khairin, ma amilat min su'in muhdara, wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Siku ya kiyama ni siku ambapo nafsi itakuja kuyaona yote yale, ma amilat min khairin muhdara, yote aliyotenda mtu katika khairi imehudhurishwa, imeletwa mbele yake, wama amilat min su'in, na vile vile mambo yote ambayo mtu ameyatenda katika mambo maovu, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan, tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida, mtu atamani lau baina yake yeye na baina ya matendo yake iwe kuna masafa marefu sana aweze kujitenga nayo. Katika hadithi katika musnad ya Imam Ahmad imekuja kwamba mtu zitaletwa, katika musnad imetajwa sahifa maddul basar, Mtume sallallahu alayhi anasema itakuwa ni kubwa, upeo wa jicho, halafu mtu aambiwe hal fiha hasana, je, katika kitabu hichi chote unaweza kutoa angalau wema mmoja uliofanya duniani? Mtu yeye mwenyewe aseme la ara fiha shay, sioni wema wowote, hata wema mmoja. Mtu yani imetajwa sio sahihi, bali imetajwa sijillat. Naam, katika imekuja sijillat, yani kitabu kilichosajili, kilichorekodi matendo, ambacho kimeitwa sijillat, kitabu cha masjala kilichosajili matendo yake yote mtu, halafu atafute mtu angalau la kumuokoa katika matendo hayo, halafu asifute. Hii ni mashhad inayoonesha ukubwa wa siku ya kiyama na hatari ambayo inamwelekea mwanadamu.
Kwa hiyo ni katika aya katika sura hii specifically ambazo zinamkumbusha mwanadamu siku ya kiyama, ambayo kwa ajili ya kukumbusha hiyo siku ya kiyama na ahwali zake na haya matokeo yake magumu na mazito, inakusudiwa kuleta nguvu ya utekelezaji wa ibada. Ukisoma Qur'ani kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, bali hata ukisoma sunna utaona kwamba Qur'ani inataja liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Nguzo za imani ziko 6, lakini pakitajwa matendo basi itaambiwa kwamba tendo hili ni kwa wale wanaomwamini Allah, kwa sababu Allah ndo anaitisha zaidi. Halafu wal yawmil akhir, kinachofaa kutisha ni siku hii. Kinachofuata kutisha baada ya Allah na ukubwa wake na nguvu zake, basi ni siku ya kiyama ilivyo nzito. Kwa hiyo panapotajwa hivi mtu akawa anasoma kila wiki, ni kwa ajili ya kumpatia ile inayotajwa kwamba nuru ya wiki nzima na ziada siku 3, ni kutokana na haya yaliyomo ndani yake katika mambo ambayo yanayogopesha nafsi ya mtu na kuushtua moyo na kujaza hofu katika moyo na kumfanya mtu aradhibike katika kutekeleza mema na mtu aogope katika kuyaendea matendo maovu. Halafu Allah akasema wayakuluna, na hali ya kuwa wanasema watu waovu, ya wailana, ole wetu sisi, mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, hakijaacha jambo dogo wala hakijaacha jambo kubwa, illa ahsaha, isipokuwa imekidhibiti kwa maandishi. Ayi, maana yake wayaqulu almujrimuna, watasema watu waovu, idha tala'u ala kutubi a'malihim, watakapoona yale ambayo yamo katika vitabu vya matendo yao, farau ma fiha min as-sayiat, wakayaona matendo maovu yaliomo, ya hasratana wa halakana, hasara iliyoje na kuangamia kulioje kwetu sisi. Ma sha'anu hadha alkitab, kitabu hichi kina nini, la yatruku saghiratan, hakiachi dogo, min dhunubi, na katika madhambi yetu, wala kabiratan, la kubwa, minha, katika madhambi hayo, illa hafidhaha wa addaha, isipokuwa imehifadhi na imewekea hesabu. Kama qala ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusiana na mambo yote kuandikwa ya waja, wa inna alaykum lahafidhin, na kwa hakika juu yenu nyinyi wapo wenye kutunza, kiraman, ambao ni watukufu, hawachukui rushwa wala hawahitaji chochote, ni watukufu, ni watakatifu, hawafanyi dhambi, katibini, ambao kazi yao ni kuandika, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yale ambayo mnayatenda, yani katika matendo ya moyoni na matendo ya ulimi na matendo yanayotendwa kwa kutumia viungo. Waqala subhanahu, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, idh yatalaqa almutalaqiyan, wakati watakapokutana wawili wenye kukutana, anil yamini wa anil shimali qa'id, wanaokaa kulia na kushotoni, ma yalfidhu min qawlin, hatamki mwanadamu kauli yoyote, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun, yupo raqib, wa atid, na atid, ambaye mmoja ukaa kulia na mwingine kushoto kwa ajili ya kutenda. Kwa hiyo kile ambacho kinatendwa imma kwa moyo kwa kufikiria, au kwa ulimi kwa kutamkwa, au kwa matendo kwa kutokana na viungo vingine kama miguu au mikono au kifua au mabega, mtu akamsukuma mwingine kwa kutumia mwili wake, au chochote kinachofanywa na viungo, vyote hivyo hawa malaika kazi yao ni kuandika. Ya kutokana na mambo haya ya kwamba wanaandika kiraman katibin, na wanaandika hawa raqibna atid, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana salafu salih wapo baadhi yao ambao walikuwa katika ile muhasaba, katika kujifanyia evaluation, self evaluation, wakikaa kila wiki wakihesabu kwa wiki hii imezungumza mazungumzo mangapi, yani wakitunza mazungumzo yao, hawazungumzi isipokuwa kheri, na maneno yao yalikuwa ni machache kiasi kwamba wanaweza kuyahesabu kwa sababu ya kuogopa kuongeza mzigo katika kitabu chao siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wawajadu, na watakuta, maamilu, yale waliotenda, hadhiran, yote yamehudhurishwa, ayu wawajadu kulla ma amilu, na watakuta yale yote ambayo wameyafanya fi dunia, duniani, min khairin, katika khairi, wa sharri, na shari, maktuban, yameandikwa, muthbatan, yamethibitishwa, fi suhufi a'malihim, katika sahifa za matendo yao, fajuzu bihi, kwa hiyo watalipwa kutokana na matendo hayo, kama ambavyo Allah amesema. Haya tumetangulia kuisoma, imekuja hapa
yauma tajidu kulla nafsin, siku ambayo itakuta kila nafsi maamilat, yale iliyoyatenda, min khairin, katika khairi, muhdara, yameletwa, maamilat min suin, na yale ambayo wameyatenda katika matendo maovu. Tawaddu, itatamani nafsi, lau anna bainaha, laiti baina yake nafsi, wa bainahu, na baina yale matendo yake, amadan baida, kuna masafa marefu. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu, tumetangulia hapo kuisoma mwanzoni kimakosa, tulisema tawaddu law anna bainahu wa bainaha, kwa usahihi ni huu ambao umeandikwa. Tawaddu law anna bainaha, tatamani laiti baina yake yeye nafsi, wa bainahu, na baina ya matendo yake, amadan baida, kuna masafa ya mbali kabisa. Waqala subhanahu, na Allah amesema, alimat nafsun, nafsi itajua, ma ahdarat, yote iliyoyahdhurisha ni iliyoyatenda, yakaandikwa katika kitabu, ikaja nayo hapo siku ya kiyama ikayahudhurisha. Na pia Allah amesema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote yule ambaye atatenda tendo hata lenye uzito mdogo kabisa wa kheri, ataoneshwa, si kuoneshwa tu, bali na kulipwa. Waman ya'mal, na atakayetenda, mithqala dharratin, tendo lenye uzito mdogo kabisa, sharran, la shari, yarahu, vile vile ataoneshwa, alafu atalipwa. Aya hii waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, nayo ni katika aya zenye kutisha mno, kiasi kwamba aya inataja dharra. Dharra wanachuoni wametofautiana, lakini dharra asili yake ni chembe ndogo kabisa inayoweza kuonekana kwa jicho. Halafu hivi sasa inatumika dharra kwa kumaanisha atom. Atom yani ile smallest particle ambayo haiwezi kugawanyika naturally, ndio ambayo yani bila ya kufanyia ionization huwezi kupata particles zilizomo ndogo ndogo. Kwa hiyo ndio ambayo watu wengi wanaona kwamba ni dharra, wa illa sisi tunaamini kwamba dharra ni kwa kadiri sisi walimu waliotufundisha ni ile vumbi ambalo linaweza kuonekana kwa jicho inapotokezea kwenye nyumba. Kuna sehemu inapitisha mwangaza wa jua, halafu ukaona vumbi hivi linatembea kama mfano mithili ya moshi. Kwa hiyo ile jembamba kabisa ambalo linatembea na upepo wa ndani ya chumba, wala halina direction maalum, kwa sababu lenyewe halina uzito ambao unaweza ukasema ni uzito. Ile ndio ambayo ilikuwa kiasili inaitwa dharra. Wakitajwa dharra, inatajwa kitu ambacho kina uzito mdogo kabisa. Wanaamini kwamba walimu walitufundisha sisi kwamba ile ndio ambayo ilikuwa inakusudiwa kwamba ndio dharra. Kwa faman ya'mal mithqala dharratin sharran, atakayefanya shari yenye uzito wa kiasi kile, kiasi au wepesi ambao unaweza ukachukuliwa tuna hewa pasi na kuwa na upepo katika chumba, ikaweza kufloat, ikaweza kuwa inatembea tu katika hewa, haendi chini. Wepesi ule wa uzito wa jambo la baya, mtu ataoneshwa. Aya hii wanasema wanachuoni ni katika aya zinazotisha mno, ambazo zinabidi Muislamu hata kama anajiona ametenda wema, hata kama anajiona anaelekea mambo, lakini ni katika aya zenye kuzalisha hofu. Na hiyo hofu ndiyo njia ya mwanadamu muumini kufanikiwa kwake, kwa sababu Imam Ahmad rahmatullahi alayhi amesema, innamal ilmu alkhashya, elimu ni kule mtu kuogopa, kuwa naoga, akawa na hofu. Huyu ndio anahesabika kwamba elimu yake imemsaidia. Yule ambaye anapata kujiaminisha, huyu ni sawa sawa na mtu mjinga asiyejua chochote katika masala ya akhera na masala ya siku ya kiyama na masala ya Mungu wake na yeye alivyo, kwamba kati yao hakuna nasabu wala mahusiano isipokuwa kwa kumuogopa yeye, illa bittaqwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu, hana uhusiano wa kinasabu na Allah, wala mtu hana ukaribu kwa kupitia ndoa baina yake yeye na Allah, wala yeye sio nabii wala sio malaika wala sio katika wale wabashiriwa pepo, bali yeye ni katika watumwa baki, watumwa wale wasiojulikana wa mwisho kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu akajua hiyo nafasi yake, akajua kwamba kila anachokifanya katika dhambi hakitohukumiwa kwa mujibu wa anavyotamani yeye na anavyotaka yeye na anavyotarajia yeye. Laisa biamaniyikum, sio kwa matumaini yenu nyinyi, wala amaniyi ahla alkitab, wala kwa matumaini waliopewa kitabu kabla yenu wa Kristo na Wayahudi. Man ya'mal su'an yujza bihi, yoyote atakayetenda uovu utalipwa uovu huo. Kwa uovu huo hata ukiwa ni mithqala dharra, hauna counted weight, uzani wake hauhesabiki, bado mtu ataoneshwa uovu huo na atalipwa kutokana na uovu huo.
wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hatomdhulumu yoyote. Maana yake wala yadhlimu rabbuka ya Muhammad, ewe Muhammad, Mola wako mlezi hatomdhulumu ahadan, yoyote, min ibadi, katika waja wake, sawaa min haulai almujrimin, ni sawasawa ikiwa ni katika hawa watu waovu, au min ghairihim, au mwingineyo yoyote yule, ni sawa tu. Fala yanqusu ahadan min hasanatihi, hatopunguza Allah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule mema yake, au yazidu fi sayiati, au akamzidishia katika maovu yake, bali Allah anafanya kinyume chake. Allah hufuta maovu ya watu na huyakuza mema ya watu, kwa sababu yeye ni shakur, ni mwingi wa kushukuru. Yani anapokea matendo ya waja wake na anayakuza yale ambayo ni mema. Au yuaqibuhu, na Mola wako hatomdhulumu mtu kwa kumwadhibu, bidhambin lam yaf'aluhu, kwa dhambi ambayo haikufanya yeye. Wa nahwu dhalika, na mfano wa hivyo, min af'ali allati, katika vitendo ambavyo yunazzahu anha ar-rabb subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala hutakaswa kutokana na vitendo hivyo vyenye kuashiria dhulma, likamali adlihi, kutokana na ukamilifu uadilifu wake, wa ghinahu, na ukwasi wake, hamhitaji yoyote kumwadhibu, wala hana kisasi na yoyote yule katika waja wake, wa rahmatihi, na kwa rehema zake, wa inma yujazi kullan bima yastahiquhu, bali yeye humlipa kila mmoja kwa kadiri anavyostahili. Mfano wake ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuthibitisha kwamba hatadhulumiwa yoyote, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin, hakika Allah hadhulumu hata kitu ambacho kina uzito sawa na vumbi. Wa intaku hasanatan, lakini ikiwa jambo hilo ni jema, yudha'ifha, hii Allah subhanahu wa ta'ala huliongeza, wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, na huleta kutoka kwake yeye malipo makubwa kutokana na tendo hilo dogo. Waqala subhanahu, na Allah husema, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, wala sisi si wenye kuadhibu watu hapo ulimwenguni mpaka tuwapelekee mtume, na wala hawataadhibiwa pia watu siku ya kiyama mpaka wapelekewe mtume. Waqala azza wa jalla, na pia Allah akasema, wanadha'u almawazina alqista, tutaweka mizani ya uadilifu, liyaumi alqiyama, siku ya kiyama, fala tudhlam nafsun shay'a, kwa hiyo hawatudhulumiwa nafsi kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata ikiwa ni uzito wa chembe ya khardal, ya nafaka ya khardal, ataina biha, tutaileta hiyo, wakafa bina hasibin, na sisi tunatosha kuwa ni wenye kuhesabu. وقال تبارك وتعالى وما الله يريد ظلما للعباد, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakusudii kuwadhulumu waja wake, wala hataki kuwadhulumu waja wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama, watafufuliwa watu siku ya kiyama. Au qala al-ibadu, au amesema Mtume kwamba watafufuliwa waja siku ya kiyama, uratan, wakiwa watupu, yani hawana nguo, ghurla, wakiwa hawajatahiriwa, buhma, wakiwa watupu kabisa. Qala qulna wama buhma, buhma, wanasema tukamuuliza Mtume sallam, buhma ni nini? Qala, akasema laisa ma'ahum shay'un, yani hawana chochote. Kwa buhma, atakuja mtu hana mali, hana cheo, hana elimu yake alikuwa nayo PhD, vyote hivyo ameviacha nyuma. Buhma, yeye kama yeye. Thumma yunadihim, halafu atawaita, atawatangazia, bisautin yasma'uhu, kwa sauti ambayo ataisikia, man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, ataisikia yule aliye mbali kama ambavyo anaisikia yule aliye karibu. Ana almalik, mimi ndiye mfalme. Ana ad-dayyanu, mimi ndiye ambaye nitawalipa watu. Wala yambaghi li ahadin, wala haitopasa kwa yoyote, min ahli an-nari, katika watu wa motoni, an yadkhula an-nara, kuingia motoni, wala hu inda ahadin, hali ya kuwa yeye anacho kwa yoyote, min ahli al-janna, kwa mtu wa peponi, haqqun, haki yoyote, hatta aqussahu minhum, mpaka alipiziwe kisasi chake, wamalizane. Wala yambaghi li ahadin, wala haifai kwa yoyote, min ahli al-janna, watu wa peponi, an yadkhula aljannata, kuingia peponi, wala li ahad min ahli an-nari, wala yoyote mtu wa motoni, indahu haqqun hatta aqussahu minhu, ambaye ana haki mpaka naye vile vile alipiziwe. Hatta allatma, mpaka kuchomwa. Qala qulna, tukasema, kaifa, itakuwaje? Wa innama na'ti Allah azza wa jalla uratan ghurla buhma, qala bilhasanati wassayiati,
Wakasema sasa vipi tutalipiziwa vipi na hali ya kuwa hatuna kitu chochote mkononi, kila mtu ameacha vitu vyote nyuma. Mtume sallallahu akasema bilhasanati wasayiati, watu watalipwa kutokana na mema yao na maovu yao, ambavyo imekuja katika hadithi nyingine, katika hadithi ya al-muflis, hadithi mashuhuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba nani muflis, wakasema al-muflisu fina man la dirham lahu wala mataa, yule ambaye hana pesa ndio ambaye amefilisika, au hana furnitures ambazo anaweza akaziuza akapata pesa, hana kitu. Mtume sallallahu akasema al-muflisu fi ummati, aliyefilisika wa kweli katika ummati wangu mimi, man yati, yule ambaye atakuja يوم القيامه, siku ya kiyama, bisalati wasadaqati wasawmi wazakati, katika baadhi ya riwaya imekuja walhaji, atakuja na matendo, ameswali, amefunga, ametoa zaka na amekwenda hija, lakini wakadhafa hadha, alimsingizia uongo huyu, wakala mala hadha, na alikula mali ya huyu, wadhalama hadha, na alimdhulumu huyu. Kwa Mtume sallallahu anasema yatachukuliwa, fayukhadhu min hasanati, yatachukuliwa katika yale mema aliyotenda, fayu'ta hadha, apewe huyu, wa min hasanati fayu'ta hadha, na katika mema yake mengine atachukuliwa apewe mwingine. Fa in faniyat, ikiwa mema yake yatamaliza, fayukhadhu min sayiatihim faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, ayatachukuliwa katika maovu yao, atupiwe yeye, halafu na yeye mwenyewe atupwe katika moto, hali ya kuwa alitenda matendo mema hapa ulimwenguni, na pengine alikuwa tajiri kwa sababu mpaka zaka na sadaka na hija alifanya. Alikuwa yeye hapa duniani haachi mlango wa kheri isipokuwa aliufanya, lakini wakati huo alikuwa anaendea mambo ya shari. Kwa hiyo aya hizi katika sura hii, katika aya tokea ilipoanza wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min, kataja ahwali za motoni, namna ambavyo watu wanateseka. Halafu kataja mashahidi nyingine ya kabla watu kuingizwa motoni. Kule motoni anaweza muumini akaona kwa ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala alizoahidi kwa rehema zake, kwamba tutapata rehema zake sisi waumini, mimi naweza kuepuka. Lakini mashahidi hii ya siku ya kiyama, no way out, hakuna isipokuwa kati yetu sisi. Atasimamishwa mbele ya Allah, apewe kitabu chake, ahesabiwe kutokana na matendo yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina namna nyingine isipokuwa mtu atapita katika mashahidi hii nzito yenye kutisha ya mtu kuhudhurishiwa matendo yake yeye mwenyewe, na wala hakutokuwa na ubabaishaji wala namna yaweza kujitetea kwamba hili halikuwemo, labda nipunguzie, bali yote mwanadamu atakiri mwenyewe kwamba haya kweli ni matendo yangu. Katika fawaid at-tarbawiyya amesema kauluhu ta'ala, alisema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad jitumuna, kwa hakika mmetujia sisi, kama khalaqnakum awwala marra, kama ambavyo tumekumbeni mara ya kwanza, fala mala wala ahla wala ashira, hakukuwa na mali wala jamaa wala watu wa karibu siku ya kiyama. Hakuna isipokuwa mtu kile ambacho alikutenda katika matendo yake ya kheri. Alafu katika kauli yake yakuluna ya wailata ya wailatana, amesema kutoka kwa Qatada katika kaumu kama tasmaun al-ihsa, kwa nini vitabu vimekusanya matendo yote lakini hakutopatikana mtu ambaye atalalamika kwamba jambo hili mimi nimesingiziwa sikulifanya. Anasema fa iyyakum wal muhaqqirati min adh-dhunub, kwa hiyo jitahidini sana mjiepushe mno, mwe mbali na madhambi yanayodharauliwa. Madhambi yale madogo madogo ndio watu watakayokuja kuyashangaa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, watu siku hiyo watakuja kudhihirikiwa mbele ya Allah na matendo ambayo hawakutarajia kabisa kwamba yatakuwepo, matendo ambayo waliona kwamba hili ni dogo, kuponyeza, kugeuka mtu akaangalia kitu cha haramu, kugusa au kunusa au kuendea kitu kuangalia ambacho ni cha haramu, au kusikiliza au kufurahia uovu au kufanyia ishara kitu fulani. Haya mambo muhaqqarat ambayo hapa duniani yanadhauriwa katika madhambi. Anasema Qatada fa innaha tujma'u ala sahibiha, hata haya itakusanywa siku ya kiyama katika kitabu hili na hili na hili, dogo na dogo na dogo, mpaka limwangamize mtu. Nasallallahu al-afiyata wassalama. Anasema pia kutoka kwa Aun bin Abdullah imekuja kama hiyo, naye amesema kuhusiana na kula na waislamu li hadha alkitabi
la yughadiru saghiratan qala dhajja wallahi alqawm fi as-sighari qabla al-kibar. Watu wamedhajja, wamepiga makelele, watapiga makelele na mayowe, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan, watalaumu kwa nini kuna dhambi ndogo ndogo kabla hata hawajalaumu kwamba katika dhambi hii la yughadiru saghiratan wala kabira, wala hakuna dhambi. Kwa hiyo ile dhambi ndogo tu siku ya kiyama mtu itamfanya apige makelele na mayowe kuanza kulalamika kwa nini kuna dhambi hii. Haya ni katika masala ya tarbawi, ya malezi ambayo yanapatikana katika sura hii. Mtu akufahamu kwamba dhambi ndogo inaweza ikamwangamiza, kwa sababu moto huanza kutokana na chechea ndogo ndogo. Wallahu a'lam wa ahkam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kukisoma kitabu chake na kufahamu na kutuachia athari katika matendo yetu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe hizi aya maana yake na azithibitishe katika matendo yetu, ili atutufue siku ya kiyama hali ya kuwa ni watu wenye vitabu vilivyo safi vilivyoepukana na madhambi makubwa na madogo, kwa rehema zake na ihsani yake na ukarimu wake. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna maswali tafadhalu mashkurin maajurin. Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Sasa hapa mimi na maswali kama mawili. Ile swali la mwanzo hapa nilikuwa naomba kuuliza, sikusikia vizuri maana ya neno mauida. Alla naj'ala lakum maw'ida. Yes. Maw'id ni miadi, ahadi ya kukutana. Maw'id kwamba hatukuwekea, alla naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatukuwekeni nyinyi muda maalum wa kukutana nasi, miadi ya kukutana na sisi. Sawa. Alafu jambo la pili, umezungumza kuhusiana na muflis. Sasa kuna aya kadhaa ambazo huwa nikisoma kwenye Qur'ani huwa zinanitatiza, kama ninachokifikiria ndio huwa labda muflis ilikuwa inamaanisha hivi, au labda hii aya au hizi aya huwa zinamaanisha maana fulani. Mfano aya hiyo ni ile aya iko sura Zumara, inasema fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Sasa huwa inanitatiza, je, hii ndio huwa inamaanisha muflisi au labda hii huwa inamaanisha kitu kingine ambacho labda mimi nashindwa kukitambua? Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama haimaanishi muflis. Kufilisika maana yake ni kwamba ulikuwa unao mtaji unao, ukafanya biashara ukapata faida, mtaji wako ukakua, halafu ukaporomoka kutoka kule kuwa na faida ikalika, na ile rasilimali yani ule mtaji nao ukalika, ukawa huna chochote, aidha upo zero au upo negative. Yani kwa zero kwenda negative ndio kufilisika. Lakini innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, hawa waliopata hasara wanakusudiwa kwamba yani wamepata hasara. Inaweza ikawa inalingana, lakini sio maana ya muflis. Muflis ni yule ambaye ana matendo ya hadithi, yani hiyo katika Sahih Muslim ipo wazi kwamba mtu alikuwa na matendo yake, ameswali, amefunga, ana hija, ana zaka, lakini mwisho wa siku wenzake amefunga nao wamekwenda peponi, wenzake ameswali nao alafu wamekwenda peponi, yeye kafunga na kaswali alafu anakwenda motoni. Huyu ndo kafilisika, kama ambavyo muflis kwenye suratul Hadid, yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu undhuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura fadriba bainahum bisurin lahum bab batinu fi rahma. Wale watawauliza alam nakum ma'akum, imekuja pia katika hizo, watauliza kwamba sisi je, hatukuwa pamoja na nyinyi tukiswali na nyinyi tukifunga? Hawa katika hiyo Zumar ni kwamba wao wamekataa kabisa moja kwa moja akhera, wamemkataa Allah, wamenini, au wamekula hasara. Lakini hawa walikuwa na rasilimali, au mtu ambaye alikuwa na matendo mema, halafu fa ahbata Allahu a'malahum, Allah akaja akayaporomosha, labda kutokana na matendo, labda riya au sum'a au al-ujub au kibri au
katika matendo ambayo yanafilisi, au mtu kutoa sadaka alafu akafuatisha masimbulizi au shirki, wala kad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Mtume ameambiwa wewe na nabii tumewaambia mkifanya ushirikina matendo yako yote ya nyuma yanaporomoka, ambao pia Allah ametaja mfano mwingine wa hiyo shirki kwamba fakaannama kharra minas samaa, mtu akiwa na tauhidi ni kama yupo juu kabisa juu, lakini akifanya shirki ni kama aliyeporomoka. Fatahwi bihi rihu fi makanin fatakhtafu tayr, ndege wakawa wanamnyofoa huku na huku wanamfanya ni chakula, au tahwi bihi rihu fi makanin sahihi, wakatupwa mbali kabisa. Kwa hiyo huyu ambaye mwanzo alikuwa muumini akatenda matendo, alafu katika matendo yake akawa amekusanya na haki za watu nyingine hakuzitekeleza, akawadhulumu watu, huyu ndio muflis. Kwa muflis kwa ujumla ni kama ambavyo hadithi imeweka wazi, ambao kula hasara wanakuwa namna tofauti tofauti. Anaweza mtu akawa ni katika hawa, kama ambavyo mimi nilidhania utasema, kama ambavyo mwisho wa sura hii Kahfi inataja qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum, ambao pia ni katika sura Ghashia, amilatun nasiba, watu waliotenda matendo mengi lakini wamepotea, wametenda matendo ya kuchosha, lakini watakuja siku ya kiyama watendo yao waambiwe kwamba nyinyi mlivyofanya dhalla, mlipotea, mkufuata njia ya usahihi. Kwa hiyo hawa na wao watakuwa sio kwamba wamefilisika, bali wamekula hasara, wamekula hasara. Kwa hiyo inalingana kwa namna fulani, lakini pia namna fulani kuna tofauti. Wallahu aalam. Shukran. Naam, Sheikh Hamad. Kama hakuna ziada, naomba tufikie hapo mpaka kesho inshallah. Tutafikisha subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu. Kuna kitu ndio, kuna kitu hapa. Haiwezekani asubuhi hivi alafu nda zangu ulipiga hii sasa, ulipiga kidogo kidogo ulipiga kidogo kidogo. Kaa mbele wewe. Asante. Vizuri vizuri. Ya Hassan. Salaam sheikh. Sio umenibia mtoto wangu, nimemwona jana amekufuata bwana. Hapa. Na ushungi. Nakana kusikia. Nani bwana amekaa?